Familia moja mjini Karatina, kaunti ya Nyeri, inalilia haki baada ya mwana wao kupigwa risasi na kujeruhiwa wakati wa maandamano ya Nane Nane wiki iliyopita. Kulingana na familia, Wycliffe Thiong'o anayepokea matibabu katika chumba cha ICU katika hospitali ya Kenyatta hapa Nairobi alipigwa risasi alipokuwa akitoka kazini. Watu wanane, miongoni mwao mtoto wa miaka mitatu, pia waliwachwa na majeraha ya risasi mjini Karatina, kama anavyotuarifu Gatete Njoroge. Maandamano ya Nane Nane mjini Karatina, kaunti ya Nyeri, maafisa hawa waliokuwa wakitumia Subaru walikuwa wakitumia risasi kuwatawanya waandamanaji kila walikoenda. Video zikionyesha wakipiga risasi bila ya kujali. Mwisho wa siku, watu wanane akiwemo mtoto wa miaka mitatu waliachwa na majeraha ya risasi nje ya hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Tunakutana na jamaa wa Wycliffe Thiong'o, mmoja wa waathiriwa. Kwa siku tatu sasa amekita kambi baada ya kuhamishwa kutoka Karatina. Thiong'o mwenye miaka 19 na msusi mjini Karatina alijipata mashakani akitoka kazini. Sasa alikuwa anatoka kwa hiyo sarundi, alinipigia simu anikujie toda nyumbani. Akikuja ndio alipatana na au askari. Wakikibia wakaingia mahali. Sasa hiyo aliingia hapo ndio lishutiwa. Hiyo risasi ikaingia na geti kampata ndani. Thiong'o alipigwa risasi pamoja na watu wengine wawili waliokuwa wakijificha pamoja. Walipelekwa hospitali ya Karatina ambapo Thiong'o alihamishwa baada ya kupigwa risasi kwenye kifua na kutokea mgongoni. Daktari akasema ni rifala ya Kenyatta. Sasa hiyo tukapanda ambulance tukakuja mpaka Kenyatta. Na response ya Kenyatta ilikuwa mzuri, na akapelekwa theater na sako ICU. Ni mkasa ambao umekatiza mpango wa Thiong'o ambaye alitarajiwa kujiunga na chuo mwisho wa mwezi huu. Polisi wanatumia nguvu. Sijui kwa nini wanatumia hiyo nguvu mingi na hawana silaha. Wanaenda tu hivyo. Na askari wanatumia risasi life. Juu kama huyo alipigwa life, sio lamba. Haifai tuwe tunawaua wa Kenya na kuwaumiza vile kama wanafanya tu maandamano ya amani, kwa sababu hiyo ni haki yao kulingana na katiba. Lakini pia waandamanaji nao tungetaka tuwaonye. Hata kama ni wale Gen Z, tafadhalini angalieni. Msiwaruhusu wakora wakaingia katikati yenu na kuendelea kuharibu na kupora mali ya watu. Kwa sasa, familia ya Thiong'o inaomba mchango wa damu, kwani alipoteza damu nyingi baada ya kupigwa risasi. Akiendelea kupokea matibabu katika chumba cha wagonjwa mahututi, familia imerai AIPOA kuhakikisha kuwa wanapata haki. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.